majina yangu ni Moses Jirango. Na sisi kama wakazi wa Nyahururu hatuna ubaya na hii serikali. Lakini hakuna venye mtoto anazaliwa siku ya kwanza na aanze kuenda na siku ya kwanza apeleke primary. Kule jamaa yako pale hana ubaya. Anataka kila kitu isuke. Na tupeleke pole pole. Na William Ruto tafadhali. Peleka sisi pole pole. Kama failure to that. Hata sisi, tunaweza kaa bila serikali. Juu serikali ni sisi. Anafanya nini huko juu? Ule jamaa anataka unga ishuke. Na hata ameingia kwa polisi. Anataka unga ishuke, maisha ishuke, gharama ya maisha at least ishuke. Sasa shule ni bure. Kitabu leo tumeo asubuhi. Nimenunua kitabu ya 200 pages. Shilingi 120. Ni shule gani ya bure? Ni shule gani ya bure? Kwenye hapo ni wapi? Hapa ni police station ya Uhuru. Na hiyo busta iko Nyahururu. Kwa hivyo hata polisi wakipanda hapo walikuwa wanajua hapo hapo. Kwani huyu akienda pale mlikuwa ndio nauliza wanaona ke huyu mwanaume akienda pale walikuwa wapi? Sababu wanamkuta sisi tusiongee ukweli. Ukweli yetu lazima tuongee. Nataka polisi wafanye nini basi? Yeah. Nataka wafanye nini? Nauliza ndio waende pale kama ni mmoja akakuwa ndani. Kama mimi na kwako na ningekuwa ndani. Huyu ndio aenda pale juu. Alikuwa wapi? Ni kati gani wanafanyia? Wanaenda kuangalia watu wengine ambao hawakuwa wahalifu. Lakini mtu akiongea ukweli ni shida. Mkaji hapa Nyahururu. Mimi ni mkaji hapa Nyahururu. Mimi mfanyi biashara hapa Nyahururu. Sema andikiwe cheki ile anataka apelekewe hapo. Ashuke. Ashuke sasa waongee. Ana kwa pesa gani? Ile anaenda. Kwani anaitisha cheki? Anaitisha pesa ana njaa. Ile kitu anataka andikiwe cheki. Aende hapo apatiwe, ashuke. Na akirudia tena itakuwa. Hata rudia tena because ya ubinao wa process ya kumurikama. Anajija mini. It's a mental problem. Anapasa sasa kuwa recovered. So idea kenye nataka kama ni pesa andikiwe cheki apelekewe. Aone ndio hii. Sasa ashuke. Ukienda kwenda kuikash. Na ashikwe sasa apelekewe kwa mbili. Asembe kuchangia alikuwa. Asembe kenye nataka. Asembe kenye nataka. Asembe kenye nataka. Asembe Ule mtu anasuguliwa na bagi ama kitu kingine anasuguliwa na miaka anasuguliwa na stress ikiingia unaleta depression ikiingia unaenda hapo ukiripoti anapanda juu akipanda juu anataka mtu wa kumchukiza ule mtu anataka 100,000 kama gavana atalipa Ruto atalipa haya Kama Ruto atalipa, mdogo wake atalipa. Sasa huyu anataka pesa? Anataka pesa ama na njaa? Shida yake ni bangi, mihadarati ama nini? Haa, amesuguliwa na bangi. Lakini stress yake ni pesa. Sawa. Sasa akishuka hapo anataka pesa. Lakini tunataka kufuatilia. Akishuka hapo, ataenda wapi? Either achukua na njaa kitu moja. Achukichwa na jaa, achukichwa na mfua, achukichwa na usikisi. Kama atashuka, mahali atawekwa, tunataka kufuatilia alienda wapi after that. Good.